upanguze haya machozi. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Kuna wengine Mungu anawabariki sana, mwambie tena. Umeahidi We are talking about divine lifting. Tunazungumzia kuhusu kuinuliwa kiungu. Amen. Amen. God is able to lift us to new levels. Mungu anaweza akona uwezo wa kutuinua viwango He vipya. is able to do what no man can do. Akona uwezo wa kutenda kile mwanadamu hawezi tenda. You know this song, God of Wonders? Unajua hii wimbo ambayo inasema God of Wonders? Because he works wonders. Anatenda maajabu. God of wonders, Yahweh, we glorify your name, Adonai, you reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you. Lift up your hands and say, oh God of wonders, do wonders in my life. Let it be known through my life, through my testimony. Let it be known that you are God of wonders. In the name of Jesus. Somebody shout amen. Hebrews chapter 7 verse 12, 13 and 14. That's what I want us to begin. That's why I want us to begin today. Hebrews chapter 7 verse 12, 13 and 14. The Bible says, for the priesthood being changed, of necessity there is also a change of the law. For he whom these things are spoken belongs to another tribe, from which no man has ever officiated at the altar. For it is evident that our Lord arose from Judah, of which tribe Moses spoke nothing concerning priesthood. When we talk of divine lifting, we are talking of a lifting that cannot be explained, a lifting that no man takes pride in, a lifting that when God picks you up, nobody will claim any glory. Nobody will say I helped her. When we talk of divine lifting, we are talking of lifting by grace. Grace means unexpected favor, unmerited favor, where no man takes glory, but God alone takes the glory. I came to speak to somebody tonight that a divine lifting is coming, that nobody shall claim glory for it. Somebody shout yes. I came to speak to JBC Wagige that God is about to do something here, that nobody can take glory for it, that God is about to do something in the church, that nobody shall take glory for it. Somebody shout yes. Many people will come to church, people will worship the Lord even without anybody telling them to come, so that nobody shall take glory. Somebody shout yes. The Bible says in Hebrews about Jesus. The scripture is talking about Jesus, that Jesus has become the high priest in the order of Melchizedek. And now the Bible says for Jesus to become a high priest, for him to be enabled to become a high priest, something had to
to change. Lazima kitu kikibadilika. Why? Kwa nini? Because he is from the tribe of Judah. Kwa sababu kutoka kabila ya Yuda. And the priests Na makuhani are not from the tribe of Judah. kutoka katika kabila la Yuda. Priests are from the tribe of Levi. Makuhani kutoka katika kabila la Walawi. So Jesus Yesu naturally kwa kawaida does not qualify hahitimu to become a high priest. kufanyika kuhani mkuu. But because God Lakini kwa sababu Mungu has said amesema that Jesus kama Yesu will become the high priest, atafanyika kuhani, something has to change. lazima kitu kibadilike. Shout hallelujah. Sema haleluya. And so the Bible is saying, for Jesus to become a high priest, Kufanyika kuhani mkuu, the priestly lineage had to change. na kizazi cha ukuhani lazima It kibadilike. is only the family of Aaron Ni familia tu ya Aroni that qualified to become priests. ambao wanahitimu kuwa makuhani. Am I talking to somebody here? Nazungumzia mtu hapa. But now God Lakini sasa Mungu comes and picks a son amekuja na akamchukua mtoto wake and he says, na akasema, you are not born in the house of Aaron. wewe hautoki katika You are not born in the lineage of Levi. wewe hautoki katika kabila. But I have chosen you to Nimekuchagua become a high priest in the order of Melchizedek. kulingana na utaratibu wa Melkizedeki. And so the Bible says, Kwa hiyo Biblia inasema the priesthood had to be changed. ya kwamba ukuhani lazima ungebadilika. For Jesus to become a high priest, Kusudi Yesu akuwe kuhani mkuu, the system had to change. utaratibu lazima ungebadilika. And when the system of priesthood changed, Wakati utaratibu wa kuhani unabadilika, the law had to change. sheria lazima I ingebadilika. come to announce tonight, Bila kutangaza there are things that must change na vitu lazima for you to go up. vifanye kwenda juu. There are systems Kuna utaratibu that the people are put ambao watu wameweka that in order na kwamba for somebody to prosper. kusudi mtakapoulu. There are system people are put Kuna utaratibu watu wameweka and they say na wamesema for you to prosper wewe kufanikiwa you have to have a degree. lazima uwe na degree. For you to prosper you have to have a master's. For you to prosper you have to go to school. The Bible says when God picked up Jesus, Alipomuinua Yesu he put aside the law akaweka kando and said keep aside the law. I am about to lift my son. I came to announce tonight things must change. Laws will change for us to rise up. Laws will change for us to rise up. I don't care where you are born. When God picks you up, everything stands aside. Shout yes. Lift up your hands and say, I shall be lifted. Shout, I shall be lifted. You know, there are systems that the people have always put for a church to grow. There are 7 keys, 7 laws that must be obeyed. I came to announce tonight, God is putting aside the laws. God is putting aside the laws so that in Jesus can climb up the ladder. Every system they put that limits you, that puts you down, every system they put that puts a limitation, I came tonight to say it must be removed. It must be removed. Somebody shout yes. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says for the priesthood, because the priesthood was changed, the law had to change. We thought ya kwamba sheria ya Musa haiwezi badilika. In fact, you could never try even to change a letter in the law of Moses. The Bible says when Moses read the law, his face was shining with the glory. Why? The law was glorious. But when God said it is time to lift my son, the law was put aside so that
and Jesus can rise. Ili Yesu akainuke. I come to announce tonight Nakuja kutangaza every law kila sheria that is limiting you, every law that is limiting you, let it be put aside. Shout yes! Shout yes! And the Bible says na Biblia inasema the lineage where Jesus came from kizazi ambacho Yesu alitoka had never been spoken about haikuwa imezungumziwa of anyone kwamba mtu yeyote becoming a priest atakuwa kuhani from the house of Judah. kutoka katika nyumba ya Yuda. Makabazaya. Lift up your hands and say, I shall become the first. Inua mkono wako na Lift up your hand and say, I shall become the first. sema nitakuwa wa kwanza. The Hebrews is telling us Waibrania inatuambia the lineage of Jesus kizazi cha Yesu had never been spoken of, hakikuwahi kuzungumziwa ever producing a priest. ya kwamba kitatoa kuhani. It is nowhere in the record Haiko katika kumbukumbu that in the lineage of Judah kwamba kwa kizazi cha Yuda anybody tried to become a ya priest, kwamba mtu alitafuta kuwa kuhani because it was impossible kwa sababu haikuwezekana for anyone in the lineage of kwa Judah mtu yote kutoka kwa kizazi cha to Yuda become a priest. kufanyika kuhani. The Bible says Biblia inasema it was impossible haikuwezekana for kwa anyone mtu yoyote from the house of Judah kwa nyumba ya Yuda ever to become a priest. kuwa kuhani. But when Jesus came, Yesu alipokuja Makakapazaya, when Jesus came Yesu alipokuja from the lineage of Judah, a priest is rising up. I am declaring tonight, kaza usiku huu from your clan, a millionaire can rise. From your family, a millionaire can rise. I am declaring tonight, you can be the first. kwa kwanza. Shout yeah! Woo, Shakabozia. Somebody is becoming the first in Jesus' name. Mtu anafanyika wa kwanza katika jina la Yesu. And nobody has driven a car in your family. Mtu ataendesha I say you can be the first. Nasema utakuwa wa I kwanza. say you can be the first. Nobody has done a big business Utafanya biashara in your family. katika jamii yako. You can be the first. I don't know what you want to do in your family, but I came to tell you you can be the first. Lift up your hands and say, I shall be the first. Utakuwa wa kwanza. I shall be the first Utakuwa wa one. kwanza. My God. Moses spoke nothing Musa hakuzungumza lolote that it was ever possible ya kwamba ingewezekana that in the house of Judah kwamba kutoka kwa nyumba ya Yuda can come for the priest. kunaweza tokea It kuhani. was never heard of. Haikusikika. It was never spoken about. Kuzungumziwa. For centuries, nobody ever spoke Kwa about it. karne hakuna aliyezungumzia. When God wanted to bring Jesus in the priesthood, Mungu alipotaka kumleta Yesu katika ukuhani, He never called a meeting. hakuitisha mkutano. He said, here comes my son. Alisema anakuja In the order of Melchizedek, utaratibu wa not in the order of Aaron, utaratibu but in the order of Melchizedek, not in the order of Levi, sio kwa utaratibu wa Lawi. because the systems of Levi cannot accommodate him. Maana utaratibu wa Lawi hauwezi ukamshikilia. My God. Hallelujah. You know, there are systems that cannot accommodate you. Kuna utaratibu ambao hauwezi ukakushikilia. There are places that the systems will just reject you by the face of the how you look. They will just reject you. Kuna sehemu utaratibu wa mahala hapo utakukataa tu vile unaonekana. Praise the name of the living God. There are systems that looks at your certificate Kuna utaratibu ambao unaangalia and automatically put you off. kuweka kando moja There kwa are moja. systems that ask you who gave birth to you, Kuna utaratibu unakuuliza ni nani aliyekuzaa. and they put you off. Na zitakuweka kando. When Jesus came, Yesu alipokuja, the Bible says, Biblia inasema God having known Mungu akiwa amejua that nobody in the tribe of Judah kwamba hakuna mtu kutoka can be anointed as a priest, ambaye anatakiwa kuhani, He is saying, akasema my son mwanangu is not coming in the order of Aaron. anakuja katika utaratibu He wa is Aaron. coming in the order Anakuja katika of Melchizedek. Melkizedeki. Hallelujah. Hallelujah. The system of Aaron can reject you, Utaratibu wa Aaron unaweza kukukataa. but God is able to put it aside Mungu ana uwezo wa for kuinulia. your lifting. Lift up your hand and say, I am being lifted. Mkono wako unasema Lift up your hand and say, I'm being lifted. mkono wako unasema nainuliwa. How do you activate divine lifting? Je,
unawakisha namna gani kuinuliwa? How do you activate Unaanzisha namna gani divine lifting? kuinuliwa kiungu? The grace of God working in your life. Neema ya Mungu ikifanya kazi. Number one is prayer. Ya kwamba ni maombi. Somebody shout a prayer. Tukaseme maombi. Somebody shout a prayer. Tukaseme maombi. Look at Psalms 18. Hebu angalia Zaburi 18. I want to read a few scriptures here Nataka nisome vifungu vichache hapa before we go home. kabla hatujaenda nyumbani. I want you to go home believing Nataka uende nyumbani ukiwa umeamini that there is no place that God cannot pick you from. ya kwamba hakuna mahali ambapo Mungu hawezi kukutoa. Oh, glory be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Psalm 18. Zaburi 18. Look at David. Hebu muangalie Daudi. Let's read from verse number 3. Hebu tuanzie kwa mstari wa 3. The Bible says, Biblia inasema, I will call upon the Lord nitamuitia Bwana who is worthy to be praised, astahilie kusifiwa, and so hivyo shall I be saved nitaokoka from my enemies. na adui zangu. The pangs of death surrounded me, Kamba za mauti zilinizunguka, and the floods of ungodliness made me afraid. mafuriko ya uovu yakanitia The hofu, sorrows of Sheol surrounded me. kamba za kuzimu zikanizunguka, The snares of death confronted mipiko me. ya mauti ikanikabili. In my distress, Katika shida yangu, Makakrabaya. In my katika distress, shida yangu, I cried out to the Lord, nilimwitia Bwana, out to the Lord my na God. kumlalamikia He Mungu wangu. heard my voice Akaisikia sauti yangu from his temple, hekaluni mwake, and the cry came before him, kilio changu kikaingia even to his ears. masikioni mwake. What happened? Ilikafanyika Then the earth began to shake. ndipo nchi iliyotikisika, The foundations of the hills misingi ya milima also quaked and were shaken, ikasukasuka, because he was angry. Makaribazaya. ikatikisika kwa sababu alikuwa na I am praying that you shall make God angry, na zinaomba kwamba that you will pray in a certain way, kwamba utakuja kwa that will make God come out of heaven in anger, Mungu atatoka mbinguni akiwa na hasira. asking who is that troubling my son down there. Niuliza nani huyo anatatiza mtoto wangu? Am I talking to somebody here? Tena mzungumzia mtu Praise the hapa. name of the living God. Bwana nipewe sifa. Hallelujah. Haleluya. Verse 8. Mstari wa 8. Smoke went from his nostrils, Ukapanda moshi kutoka puani mwake, devouring fire from his mouth. moto ukatoka kinywani mwake, Coals were kindled by it. makaa yakawashwa nao. He bound the heavens also, Aliziinamisha mbingu and he came down akashuka, with darkness under his feet. kukawa na giza kuu chini This ya is a miguu man yake. praying to God Hivi ndivyo tunavyoomba Mungu in the bitterness of the heart, katika uchungu wa and moyo, he says, God, ya kwamba msimu my enemies have surrounded maadui me. zangu wamenizunguka, They want to swallow me up. wakanimeza. The Bible says Biblia inasema God was angry. Mungu alikasirika. May God see your trouble tonight Mungu akaona taabu yako, and let them become angry. akaweka sababu The ya sifa. Bible says Biblia inasema when God was angry, Mungu alipokasirika he got out of heaven. akatoka mbinguni. We say that heaven is the throne of God, Tunasema ya kwamba mbingu ni kiti cha enzi but cha the Mungu. prayer can get God out of heaven. Lakini maombi yanaweza kumshika. I'm saying prayer can get God out of heaven. Sema maombi yanaweza kumtoa. When David is crying to God, Wakati Daudi alimlilia, the Bible says Biblia inasema God is stepped out of heaven. Mungu akashuka kutoka May mbinguni. God step out of heaven for your Sasa sake. Mungu akatoka mbinguni kwa Somebody shout yes. akasema ndio. Somebody shout yes. Akasema ndio. The Bible says he emboweled the heavens Biblia inasema akaziinamisha mbingu and then began to breathe smoke na akaanza kupumua moshi coming down akiteremka chini to devour the enemies of the people of God. kuangamiza maadui wa This watu. is the God that we are calling upon tonight. Huyu ndio Mungu tunayemwitia. And I am saying Na tonight, nasema usiku we are here to pray a prayer. tuko hapa kuomba ombi. Whatever is stopping you and divine uplifting, Chochote kinazuia let God become angry tonight. Mungu akasirike I am leo. praying, let God become angry Mungu tonight. akasirike leo. Let God see your trouble. Hata Mungu aone shida Let yako. God see your enemies. Hata Mungu aone maadui Let yako. God see your persecutions. Hata Mungu aone utesi Let wako. God see your tears. Mungu aone machozi And let them come down tonight. Sasa ashuke usiku. Somebody shout yes. Amen. When God came, Wakati Mungu alishuka. look at verse 37. Hebu angalia mstari wa 37. Makaribazaya. Let's begin from verse number 36. Tuanzie mstari wa 36. When God came,
wakati Mungu alishuka, he gave David the strength akampatia Daudi nguvu to run after his enemies. kuwakimbiza maadui zake. Makirabazayaba. Hallelujah. And let's read verse 33 first. Tusome mstari wa 33. He says, Inasema, he makes my feet like the feet of a deer, miguu yangu anaifanya kuwa and he sets me on high places. kunisimamisha mahala pa. When God came down, Mungu aliposhuka chini, he strengthened the feet of David, alitia miguu ya Daudi nguvu, and he became like the feet of a deer. na akawa kama miguu ya kuluku. The enemies tried to run, Adui alijaribu kukimbia, but they could go nowhere. hakuwepo popote. Somebody is being strengthened tonight. Mungu anatiwa nguvu leo. I am talking of divine power that will make Elijah run and overtake the horses. I am talking of divine strength that when God uses upon a man, you can overtake a horse. Shout hallelujah. And he says in verse 37, Na anasema katika mstari wa 37, I have pursued my enemies nitawafuatia adui and zangu have overtaken them. na kuwapata, Neither did I turn back again wala sitarudi nyuma till they were all destroyed. hata wakomeshwa. Makirabozianta. Hallelujah. There is no turning back. Hakuna kurudi I'm nyuma. saying what you are hearing tonight Lakini unasikia is usiku working for you this year. kufanyia mkamba In the mighty name of Jesus. katika kula Yesu. By the time we come here next year, Fika hapa mwaka ujao. you shall have a testimony. Ushuhuda. I say you shall have a testimony. I say you shall have a testimony. Somebody shout yes. Somebody shout yes. Woo. Look at verse 40. Hebu angalia mstari wa 40. It says, you have given me Anasema umenipatia the neck of my enemies, shingo za adui zangu, so that I destroyed those who hated me. ya kwamba nikawaangamiza walionichukia. Whatever hates you Chochote ambacho kinakuchukia shall be destroyed in the name of Jesus. kitaangamizwa katika jina la I'm Yesu. saying whatever hates you Kinachokuchukiza shall be destroyed in the name of kitaangamizwa Jesus. katika jina la Yesu. David says, Daudi anasema you have given me the necks of my enemies. umenipatia shingo za adui Somebody zangu. shout a prayer. Mtu akasema maombi. Somebody shout a prayer. Mtu akasema maombi. Lift up your hand and say, I will pray. Inua mkono na useme Lift up nitaomba. your hand and say, I will pray. Mkono na useme nitaomba. Your enemies should be happy Adui zako wanastahili kufurahia only when you're not praying. wakati tu wewe hauombi. But the moment you begin to pray, Lakini unapoanza kuomba, somebody should be beginning to get in trouble. mtu inastahili aanze kupata shida. Somebody shout hallelujah. Mtu akaseme haleluya. Somebody shout hallelujah. Mtu akaseme The haleluya. moment you begin to pray, Unapoanza kuomba, somebody should be catching a fever. mtu anastahili kupata homa, Because something is about to happen kwa sababu kuna kitu kinaanza when kufanyika. we go down and begin to pray. Unapoenda chini na kuanza Your kuomba, enemies should ever be praying. adui zako lazima They should ever be praying that you don't pray. wanastahili kuomba ya kwamba usiombe, Because the moment you get into prayer, kwa sababu unapoingia katika maombi they are in trouble. wako kwa shida. Somebody shout hallelujah. Tukaseme haleluya. Somebody shout hallelujah. Tukaseme haleluya. How do we invite divine Je, lifting? tunaalika namna gani Number kuinua? 2 is humility. Ya pili ni unyenyekevu. James chapter 4 verse 7. Yohana 4:7. James chapter 4 verse number 7. Yakobo 4:7. James 4:7. Yakobo 4:7. How do we attract divine lifting? Je, tunavutia namna gani How do we attract the attention of God? Je, tunamvutia Mungu namna gani? Therefore submit to God. Kwa hivyo nyenyekea kwake Bwana. Resist the devil Pingeni shetani and he will flee from you. naye atawakimbia. Submit yourself to God. Nyenyekea kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You want to see the hand of God over your life? Je, unataka kuona mkono wa Bwana juu ya maisha yako? Submit yourself to him. Nyenyekea kwake. Tell him, Lord, I came. Mwambie Bwana, Whatever you want to do with me, do it, I came. kile unataka kunifanyia nifanyie, nimekuja. That is how Job could tell God, Na ndio maana Ayubu angeweza even if you kill me, hata ukinijua I will still praise you, my Lord. nitakusifu Mungu. I will be there. Nitakuwa I am in your hands. niko mikononi mwako. You are the potter, I am the clay. Mimi I humble myself to you. nimenyenyekea mbele If zako. you want to see God in your life, Unataka kuona Mungu maishani mwako. know how to
submit. Jua jinsi ya kunyenyekea. That is why Jesus, the Bible says, that he humbled himself to the point of death. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu akanyenyekea kiwango cha mauti. He knew the secret. Alijua siri. It is going down. Ni kwenda chini. And God will lift you Mungu up. atakuinua juu. I am declaring tonight, Natangaza usiku as you go down on your feet, as you go down to God, my Father shall lift you up. My Father will pick you up. You know it takes humility for you to be here at a time as this. Unajua inagharimu kunyenyekea kwa wewe kuwa mahali hapa kwa wakati kama huu. Hallelujah. Hallelujah. Do you know how it takes humility for you to get out of your job and come to church? Je, unajua inagharimu unyenyekevu kiasi gani kwa wewe kutoka kazini na kuja kanisani? Proud people ask, what don't I have? Watu wa kiburi wanauliza sina, ni nini nimekosa? Proud people go and sit behind their televisions. Watu wenye kiburi wanaenda wanaketi nyuma ya televisheni. But the humble, kwa sababu people, they are saying yes. wanasema ndio. We heard yesterday, but we also want to hear today. We also want to hear tomorrow. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Do you know why David was kept on being lifted by God? Je, unajua kwa nini Daudi alinunuliwa kila mara na Mungu? No matter how many accusations people brought against him, haikujalisha watu walimshtaki kiwango gani. God loves people who can humble themselves. Mungu anapenda watu wanaonyenyekea. Even those of us who are parents. Hata sisi ambao tulio wazazi. It doesn't matter how much haijalishi kiwango gani your child wrongs you. Mtoto wako anakukosea. And before you enter the house, na kabla hautaingia nyumbani, he runs to you anakukimbilia and tells you, Mom, na anakuambia mama, welcome home. Karibu nyumbani. You know what? Unajua nini? I was handling the thermos flask and it fell. Nilikuwa nimeshikilia thermos na ikaanguka. Will you forgive me? Je, utanisamehe? What do you do? Unafanya nini? You get confused. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. You know, sometimes God wants such people. Unajua wakati mwingine Mungu anataka watu wa namna hiyo. David will sleep with a man's woman and they killed that man. Daudi akalala na mke wa mtu na akaua huyo mtu. And the people say, David, you are a murderer. Na watu wakasema Daudi wewe ni muuaji. And David goes back to God. Na Daudi akamwendea and says, oh God, na anasema I restore to me the joy of salvation. Hebu nirejeshie furaha ya You wokovu. know this problem I have. Unajua hii shida niko I nayo. was born with it. Nilizaliwa nayo. This is what he's saying in Psalm 51. Mungu anasema katika I was conceived in iniquity. nilitumwa mimba katika What uovu. David is telling God, Daudi anamwambia you know God, unajua Mungu, this is not my problem. hii sio shida yangu. I was born with it. Nilizaliwa nayo. My father was like this. Baba yangu alikuwa hivi. My grandfather was like this. Baba yangu alikuwa Now hivi. God, will you kill me Je, Mungu utaniua because of the problems of my fathers? kwa sababu ya shida za baba zangu? And God says, I have found a man after my own heart. Na Mungu anasema nimepata mtu ambaye ni When moyo the wangu. people are waiting for God to kill David, Wakati watu wanamngojea Mungu amuue Daudi, he says, I have found a man anasema nimempata mtu after my own heart. ana When you know how to humble yourself, God will lift you up. kuinua juu. Somebody shout hallelujah. Sema haleluya. Somebody shout hallelujah. Sema haleluya. David is found by a man Daudi anapatwa na mtu playing the harp in the wilderness. akicheza kinanda jangwani. Hallelujah. Haleluya. And this man is going to the state house. Na huyu mtu akaenda ikulu. And he finds Saul confused with the demons. Na akampata Sauli amechanganyikiwa na mapepo. And the people in the state house are asking, Na watu kwenye ikulu wanauliza, what shall we do? tutafanya nini? One man said, Mtu mmoja akasema, I have found a man, kuna mtu nimepata. a young boy in the wilderness. Kijana jangwani. He is playing the harp. Anacheza kinanda. The way he is playing it, Jinsi anaicheza. if he comes here, Kuja hapa. these demons will go now. Mapepo yatatoroka. These demons will go now. Mapepo yatatoroka You sasa. can do a small thing, Unaweza ukafanya kitu kidogo. but in a great way Lakini kwa njia kuu. that will glorify God. Itamtukuza And Mungu. God will lift you before the kings. Na Mungu atakuleta mbele ya Somebody wafalme. shout Mtu yes. akasema ndio.
when they bring David walipomleta Daudi and he plays the harp, akacheza kinanda, Saul says, let this man be around here. Sauli akasema acha huyu mtu akae And his hapa. work was just to play the harp. Kazi yake ilikuwa ni kucheza kinanda. Praise the name of the living God. Now what amazes me Ile kitu kinanishangaza is that when David is a king ni kwamba Daudi akiwa mfalme and he is bringing the ark of the covenant in na Jerusalem, anabeba sanduku la agano Yerusalemu, the way he was then, jinsi alikuwa vile when he was playing in the bush, alipokuwa akicheza the fact that he is now a king kwamba sasa yeye amekuwa mfalme does not change him. haimbadilishi. He can still dance before the Lord. Anacheza mbele ya Somebody Bwana. shout hallelujah. Waseme haleluya. What is David saying? Ni nini? What is David saying? Ni nini tofauti? Anasema ya kwamba I was lifted up because of singing. Niliinuliwa kwa sababu ya kuimba. So even when I'm a king, Kwa sababu hata nikiwa mfalme I will still be singing. bado nitaimba. Somebody shout Waseme hallelujah. haleluya. Where did God pick you from? Mungu alikutoa wapi? Some of us, God called us Wengine wetu Mungu alituita because he saw our commitment to wash the church. kwa sababu aliona kujitolea kwetu kuosha kanisa. Will you still wash it when you are a millionaire? Je, bado utaosha ugali ukiwa ni milionea? I asked a question. Ninauliza swali. Some of us, Wengine wetu God gave us a job Mungu alitupatia kazi because of how committed we were in prayer. kwa sababu jinsi tulijitolea When kwa maombi. God lift you up, Mungu anapokuinua, will you still remain committed to je, prayer? bado utakuwa wajibika kwa Praise the maombi? name of the living God. Jina la Bwana lipewe When sifa. your business was small, Biashara yako ilipokuwa ndogo, you are the first to come for praise and worship. ulikuwa wa kwanza kuja kwa sababu ya sifa na But ibada. now because you have 10 customers, Na kwa sababu sasa uko na customer 10, you say, you know, you know, I cannot be available now. Listen to me. I learned praise in church when I was a young man. aliongoza sifa kanisani alipokuwa kijana. And until today, Na mpaka leo I lead praise in the church. bado naongoza sifa. I'm talking to someone in the house of God. Ninamzungumzia mtu katika nyumba ya Mungu. Somebody came and asked me, Mtu akakuja akaniuliza, how do your wife feel mke wako anasikiaje when you are dancing like a little boy? unapocheza cheza kama And I kijana? told him, listen to me. Nikamwambia mnisikie. My wife found me doing what I am doing now. Kama nilipata nikifanya When she came, I was still doing it. ambalo nafanya She never came to change me. hakuja She kunibadilisha. joined me in doing what I am doing. Somebody shout yes. Sema yeye. That is why David Maana Daudi looked at his wife and told him, it is not before your father Saul sio mbele ya baba yako Sauli that I am dancing. It is before my God mbele ya Mungu wangu who demoted your father alishuka and lifted me up. kuinua juu. Somebody shout hallelujah. Haleluya. My God. Remain humble. Salia mnyenyekevu. I say remain humble. Nimesema salia mnyenyekevu. God will lift you up. Mungu atakuinua juu. Somebody shout hallelujah. Sema haleluya. Somebody shout hallelujah. Sema haleluya. Don't wait for anyone to look for you Usingoje mtu akutafute because you are now an expert. kwa sababu wewe umebobea. Are you coming today? Je, unakuja leo? How are you thinking? Unafikiriaje? We are in a lot of trouble. Uko na shida nyingi. Bishop Moji is coming from Nanyuki. Askofu We need this good sound. Please hurry up. tunahitaji sauti nzuri. My God, Makabazaya. Haleluya. Remain humble, my sister. Salia mnyenyekevu. Remain humble, my brother. No matter the levels God takes you, Kiwango Mungu amekupeleka. remain at your place. Salia mahala pako. Let God find you there. Acha Mungu akupate pale. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. I say, praise the name of the living Nasema God. jina la Bwana lipewe sifa. This time is running too fast, Muda unayoyoma sana. but we have tomorrow, okay? Lakini tuko na So kesho. can we do the 2 others tomorrow? Kwa hivyo acha tukafanya haya mawili kesho. Bwana asifiwe sana. Amen. Lift up your hand Inueni mikono yenu. and say, Holy Spirit, Na useme Roho Mtakatifu, help me to remain nisaidie kusalia in my place of domain. mahala pangu pa utawala. Help me to remain Nisaidie kusalia where you found me. mahali ulinipata. Help me to remain Nisaidie kusalia in my calling. kwa wito wangu. Help me to remain Nisaidie kusalia humble before you kunyenyekea mbele zako for my divine lifting. kwa ajili ya kuinuliwa kwangu In kiungu Jesus' mighty katika name. jina kuu la I'm Yesu. saying as we close tonight, Nasema tunapofunga usiku huu, divine lifting is attracted.
Kuinuliwa kiungu kuna vutwa. God is attracted to our lives. Mungu anavutiwa na maisha yetu. Even when somebody wants to get married, hata wakati mtu anataka there kuoa, are things that you do different from what others are doing. kuna vitu unafanya tofauti na vile wengine wanafanya. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe There are sifa. languages that you talk. Kuna lugha There unazungumza. are places we don't find you. Kuna mahali hatukupati. Because divine lifting is attracted. Kwa sababu kuinuliwa kiungu inavutiwa. Everything in life is attracted. Kila kitu maishani kinavutiwa. And then God must be attracted to you. Na Mungu lazima avutiwe kwako. You must do all things Lazima utende mambo yote to attract God to your life. kuvutia Mungu maishani mwako. David knew how to attract God's attention. Daudi alijua jinsi ya kuvutia He Mungu. knew where to catch God. Alijua mahali pa kumshika No Mungu. matter the accusations of his life, Haikujalisha walimshtaki namna gani. he knew where to catch God. Alijua mahali pa kumshika Praise the Mungu. name of the living Jina la Bwana God. lipewe I sifa. am praying that the hand of God will lift you up. Naomba mkono wa Mungu utakuinua. Somebody shout Mtu yes. akaseme ndio. Somebody shout Mtu hallelujah. akaseme haleluya. I am praying for you tonight. Kuombea usiku huu. Every law that must be changed Kila sheria ambayo lazima for you to be lifted, wewe kuinuliwa. the laws of your family, Sheria za the familia. laws of the land, Sheria za nchi. every law Kila sheria that must be changed lazima ibadilishwe. for you to be lifted, let them be changed tonight. In the name of Jesus. Yesu. Stand up on your feet and lift up your hands. Mkono yako juu. I don't know what law was written Sijui ni sheria gani iliyoandikwa against your life, kinyume na maisha yako, against your family. kinyume na jamii yako. God is saying, Mungu anasema when I come to lift Jesus, nilipokuja kumuinua Yesu, he doesn't have to come from the family of Aaron. sio lazima atoke katika kabila la Aroni. I will put aside the Aaronic priesthood Nitaweka kando ukuhani wa Kiaroni and place him in the priesthood of Melchizedek. na nimweke katika ukuhani wa Melkisedeki. My God, Mungu wangu, whatever I has spoken as a law against you, chochote kimenenwa kama sheria kinyume let nao, it be put aside tonight. hata ikawekwe kando leo By your prayer, kwa maombi yako, by your humility, kunyenyekea kwako, let everything be put hata aside kila kitu kiwekwe kando. whatever spoke against your lifting Chochote up. ambacho kimenenwa juu ya maisha Jesus yako, became humble. Yesu The akanyenyekea, law was put aside. sheria ikawekwa kando. David cried to God. Daudi akamlilia Mungu, The law was put sheria aside. ikawekwa kando. I am saying tonight, Sema usiku huu, iwe ni mchawi aliweka hiyo sheria. Whoever put that law Yesu aliweka hiyo sheria that is working against your life, kwenda kinyume na maisha let yako, that law be put aside. ikawekwe kando. In the